Jana niliomba watu watumie simu zao walizopewa na Mungu. Mmezitumia? Bora mnaitikia wawili watatu. Mmezitumia? Kama kutumia jana kazitumia leo. Sawa eh? Ukiweka mgomo baridi na Mungu atakugomea. Tuko pamoja? Wajitahidi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ajabu ambaye ametupa hapa Meru. Huna haja ya kununua kiyoyozi. Amina. Mwamba kuweza kukuletea kabaridi kidogo. Tunapokea kiyoyozi kutoka mbinguni. Raha mstarehe. Sasa usijikunyate sana. Uchangamke. Amen. Amen. Neema hii watu wengine hawaipati. Wewe kama umeipata ni muujiza. Nashukuru pia kijana wangu Zakayo aliposikia kwamba kuna mkutano ndio kutoka Karatu. Kwa nini Mungu asikubariki? Mungu akutazame mwanangu. Umenitia moyo sana. Bwana asifiwe. Na kabichi kama kameiba hapa leo. Anaitwa nani? Mara. Margaret. Margaret. Au Maggie. Mara majina ya Kiingereza eh. Margaret. Ase umeimba Mungu akubariki. Amina. Songa mbele. Amina. Na wengine wapambio pia kazi ya Bwana mmeifanya. Mungu awabariki. Kila mmoja kwa kadri ya Mungu alivyompa kipawa, Mungu ambariki. Amen. Shukrani zangu nataka nizitoe sana kwa kanisa la FPCT. Amina. Unajua kuna kipindi nina watoto wanne. Watoto wakasema baba sisi tunaomba tukafanye kazi ngambo ya pili. Nikauliza wapi, wakasema FPCT. Sasa hao nilipoona hapa nikagundua kumbe ni kweli ndugu zangu. Na mimi niliwaruhusu nene mkachape kazi. Amina. Haleluya. Sasa naona hapa nimebarikiwa kweli. Amina. Tumieni salamu mchungaji. Yuko hapa. Yuko. Yuko. Eh, basi umesalimia mchungaji. Umefanya kazi nzuri sana. Imebariki moyo wangu. Kwa sababu wanangu waliposema wanaenda kule, nilikuwa na wasiwasi. Kuna upendo kweli huko? Maana si kwenye makanisa tunayo, lakini upendo ndio unaupungua. Lakini nimeuona. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, leo nina neno moja tu. Uondoka na kumfuata Yesu. Fanya nini? Ondoka na kumfuata Yesu. Kuna mambo mengi mazuri tunayo. Tunayapenda. Tunayahitaji. Lakini kipindi tulicho nacho tunahitaji kubadilika na kugeuka na kumfuata Yesu. Hatuna dawa nyingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nimwombe binti yangu wa kwanza
aje tusome maneno ya Mungu. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Usione wivu, ni msichana wangu. Ni wangu bibi. Amina. Wako wewe ni mama. Wako wewe ni bibi. Wako wewe ni nyanya. Lakini kwangu mimi ni binti. Amina. Yeye tofauti yupo. Karibu. Leo natamani tuangalie maneno ya Mungu uliyozoea sana na pengine umeshasikia mara nyingi. Lakini leo sikia tena. Tunafungua Biblia yetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Tutasoma mstari wa 15 hadi 19. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 19. Sikiliza vizuri. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Mwanzo 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe, utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Noa akatoka, naye akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Asante kakae. Toto wa watu. Bwana asifiwe. Nisikilize kwa makini. Nakumbuka ujumbe huu nimewahi kuhubiri kama si Garantoni, nafikiri labda Ikarata. Lakini kila napohubiri magonjwa mazito, watu wanaozidiwa wanapona. Kumbuka Garantoni kulikuwa na kamama fulani keupe kazuri sana ka kupendeza. Kalikuwa kama kanaka kichaa kichaa. Lakini tulipopiga injili hii akawa mzima. Shahidi mchungaji nafikiri huko hapo palani. Amen. Akawa mzima. Tuna tatizo wanadamu wa kuishi kwa mazoea. Hili ndio tatizo kubwa. Tukizoea maeneo fulani, na kumbuka kipindi fulani watu waliambiwa waondoke Meru waende wakapewa mashamba huko. Waliondoka walikuwa wachache sana, kwa sababu wamezoea Meru, hali ya baridi. Wewe mahali kuna mumo akugombe wewe. Tunakaa hapo hapo tunanyanganyana hatua tatu tatu, hatua mbili mbili. Sawa, mazoea. Lakini katika mambo ya roho, acha mazoea. Bwana asifiwe. Katika mambo ya rohoni, acha mazoea. Kwa sababu kuna mazoea ya dunia hii, dini yangu.
dini yako sawa. Kirefu cha dini ni nini? Dini mia ingia nenda ikumalize. Sasa unazoea watu wanaleta habari njema za Yesu Kristo. Hatuleti dini ya mtu, tunaleta habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mazoea pale pale ndio ile dini si ya kwangu. Siku hizo mnatupa na majina ya kejeli walokole, lakini mimi nimeokoka. Si mlokole hata siku moja. Sidanganyiki. Mlokole bado yuko kwenye dini yake, bado anatambika, bado anafanya vitu vyote. Kama ni kuabudu vidori, anaabudu vidori. Kama ni kutambika, anatambika. Kama ni kupiga injili, anapiga. Unashangaa. Siku moja nilikuwa mahali kwenye mkutano mkubwa wa viongozi. Ghafla ikatoka hoja kwamba walokole wanapiga kelele wakati tunapoomba. Sasa mimi nikakaa nikachanganyikiwa. Tunapigaje kelele? Maombi kelele? Watu wanamkejeli Mungu, maombi kelele? Sasa pale pale alikuwepo kuhani mkuu wa dini moja. Nikafikiri atatutetea. Wee! Ndio anatushambulia kweli. Mimi kwa kweli nilikasirika. Nikasema hii unayoongea mkuu ni upepo. Yeye akasikia vibaya, akafikiri kwamba nimemwambia na pepo. Akanyong'onyea juu, akasema haya bwana, kama mimi na pepo. Ah, mimi sikumwambia upepo. Bado nzuri. Siku hizi tunaenda na mitambo kama hiyo unayoona. Kizua neno, mitambo hii inakuwa mashahidi. Ndio Mungu alivyo. Bwana asifiwe. Nasema mazoea, kuhani mkuu anapinga maombi. Kuhani mkuu anapinga imani. Alionishangaza akasema hivi. Akasema kwanza wanajenga vibanda hatua kwa hatua. Nikamwangalia nikamwambia hivi, nani alimweka? Amesahau Yesu alizaliwa, afadhali vibanda tunavyoabudu sisi. Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe pangoni. Kuhani mkuu amesahau, anachukia vibanda vya watu wanaolia kwa ajili ya Bwana. Nasema usizoee. Sasa Nuhu naye alizoea safina. Alizoea nini? Maana Mungu alimuandalia safina, akaitengeneza kwa muda wa miaka 120. Anachonga safina tu. Alipoimaliza safina, akamwambia, akamwambia chagua wanyama wawili wawili. Nyoka wawili, simba wawili, sungura wawili, tembo wawili, nyati wawili, ng'ombe wawili, mbuzi wawili, kondoo wawili, kuku wawili, kila aina unaijua wewe. Wakaingia ndani ya safina. Mvua ikanya. Biblia lakini imesema hivi. Kwa mvua ikanya, sio mimi. Soma mwenyewe. Haikusema imenyesha, ilisema ikanya. Siku 40 maji yakajaa, milima yote, milima Meru yote ilizama. Watu waliotenda maovu wakafa. Yeye Nuhu na watu wake wanane na wanyama wake wakapona. Bwana asifiwe. Kwa nini? Aliondoka Nuhu katika mazoea. Alizoea kuishi duniani, alizoea kuishi nchi nzuri,
Lakini Mungu alipomwambia ondoke ingie ndani ya safina, akaingia. Uko pamoja? Amen. Ameacha nini? Mazoea. Miaka 180 miaka 40 ilipotimia, mvua ikapungua, mvua ikaisha. Sasa Nuhu bado akanaipenda safina. Bado anapenda safina. Akae ndani ya safina. Niondoke humu, ina gharama kubwa hivi. Nimeijenga miaka 120. Lakini bado Mungu anasema toka wewe ndani ya safina. Toka. Nafikiri alizuazua kidogo. Na ndio tabia ya watu wengi. Unaambia leo toka kwenye mazoea, okoka. Ina dini yangu. Ya kwako. Umeitoa. Sema umeitoa. Sana sana utatudanganya. Unasema unajua nilikuta baba yangu alikuwa ana dini hii. Sawa. Na baba yako alitoa. Hey, baba yangu alitoa kwa babu yangu. Babu yako alitoa wapi? Babu yangu alitoa kwa nani? Si yule baba wa mwisho? Mimi bahati nzuri baba yangu alinipa babu karibu 7. Anasema wewe unaitwa Herbert Anton Joka Kuba vyako, Linyakalaga babu yako, Mbonde babu yako, Mpati baba yako, babu yako, Shingene na babu yako, Mbaya mbaya babu yako, Magoha babu yako. Hapo ndo akamaliza. Sasa akikushinda chagua haya mengine, maana nikitoa yuko kuna shaga. Chagua haya mengine. Ukitaka wewe. Tuko pamoja? Sasa yule wa mwisho atakwambia walikujaga wa missionari. Walitoka wapi? Utajibu mwenyewe. Ni sawa sawa na hadithi moja nilionayo. Alipa bibi. Alisema siku moja bwana mmoja na mke wake hawana watoto. Wakafikiwa na mgeni. Wakampokea. Kulala asubuhi mgeni kafa. Sasa wakasema kwake hatukujui, tutafanyaje? Wakafanya hivi. Wakasema unajua wanawake na kila mara kiongea na wapalilia kwa sababu wana akili sana. Sisi ndio tunadanganyika, tunasema mwanamke ana akili. Wewe ana akili umekaa tu mbona mwaki mispisi? Unazo wewe? Sikiliza vizuri. Kale kamama kakamwambia baba, unajua sasa fanya hivi, tukatafute geneza. Tukatafuta sanduku, wakabeba ule mwili wakauweka. Alafu mama akasema ngoja mimi nipige nduru. Kamama ndoka kwanza. Watu wakasogea. Watu waliposogea wakasema sasa jamani tusaidie twende kuzika. Basi wakanyakua lile geneza. Wawili wawili wanaenda. Huyo hapa anabeba, huyo anabeba. Sio wenyewe mnawajua wa Tanzania tulivyokuwa na moyo wa ukarimu. Hata hujui huyu anatoka wapi, unapokea wala huulizi. Mradi tu anasema Kiswahili, wenyeji hapa mjambo. Hatujambo basi. Na wewe umesahau Kimeru, unakuwa Mswahili. Nisikilize. Wakae
wakaenda, wakawa wanapokezana ule mzigo, wakaenda, wakaenda. Sasa wale na yule mama akapiga plani, kamfinya mzee, sasa mzee, usibebe sana ukienda kuona watu ni wengi wanapokezana, si turudi nyuma. Yule baba na mama wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma, wale wengine wakaenda, wakaenda. Mwisho jeneza linabaki na watu wanne. Kwa kupeleka hawajui. Wakati wewe uko wapi? Hakuna hata mtu. Maana watu wamerudi nyuma nyuma wewe wewe. Wamebaki na mzigo wa maiti. Dola imekuja. Nini mnafanya hapo? Asi tulisema tukwenda kuzika wapi? Mnazika wenzenu wako wapi? Ngwala, jela. Sasa ndivyo dini tunavyozibeba. Babu yangu alikuwa na dini hii. Haya, wewe unaipokea, mwenzako anaipokea. Mwisho utabaki na mzigo wa dini. Halafu unauliza, walioletwa kwa hapa missionary wa Ulaya? Wameshaondo? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Nasema ondoka katika mazoea. Noho akaambiwa na Mungu, toka wewe ndani ya safina pamoja na kila mnyama aliye safi. Yaani Biblia yangu ni nzuri, hata wanyama kama wanatakiwa safi, wasiokuwa na lawama, wasiokuwa na dhambi. Leo ona vijana wa leo wanaoa wanaume wenzao. Hakuna mnyama anaoa mwanaume mwenzao. Tazama mbuzi, chunguza kondoo, chunguza mbwa. Nani anaoa mwenzake dume kamfanya mke? Sasa mwanadamu anakuwa mjinga kuliko mnyama. Inatisha. Biblia inakwambia leo, toka wewe ndani ya safina. Nuhu akatoka. Na vyote Mungu alivyosema navyo, akakaa nchi kavu. Mimi nikajiuliza maswali. Kwa nini Mungu alimtoa Nuhu ndani ya safina? Na safina ilikuwa na gharama kubwa? Nikapata jibu rafiki yangu. Haleluya. Nikapata jibu. Ndani ya safina kulikuwa na wanyama. Na wale wanyama walikuwepo wawili wawili. Tembo, mbuzi, ng'ombe, nguruwe, nani, wote wote wanyama wote unaowajua. Waliingia ndani ya safina. Si safina ilikuwa na ukubwa kiasi gani? Uchukua wanyama wawili wawili wote wa dunia hii. Ilikuwa kazi. Lakini Biblia inasema ilichukua. Sasa maji yamekauka. Ugomvi wa Mungu na dunia umemalizika. Wenye dhambi wote wamefutwa. Sasa kilichobaki ni watu wachache wanane wateule wa Nuhu. Kwamba sasa hawa watoke ndani ya safina wakae peupe. Kwa nini wakae peupe? Sababu tutakupa baadaye. Ila sana nataka kueleza kwa nini wametoka ndani ya safina. Wametoka ndani ya safina, kwangu mimi nimeona kuna sababu kuu tatu. Wewe unaweza kuongeza zinazozidi. Safina ilipojengwa haina dirisha. Kwa sababu kuweka dirisha, maji yataingia. Watazama. Safina ilipojengwa haina choo. Kwa maana wakitoboa tundu kule chini, maji yangepanda. Mwenyewe safina ilipojengwa ndani mle sasa hakuna hewa, maana hakuna madirisha.
Sasa vinyesi vya wanyama vyote na watu viko huko. Ndio kugundua. Ndio maana watu wanashindwa kuelewa. Wanaangalia mambo ambayo takataka zote ziko huko. Utaangalia dini yako mchawi huko. Naangalia dini yako mwizi huko. Naangalia dini yako jambazi huko. Unaangalia dini yako mtapeli yumo, mwongo yumo, mbea yumo. Sio mbea kule mjini, ni mbea mwongo. Wako na watu kazia kusokota maneno hata wanaume wengine. Nimejua utakuwa juha. Bwana apewe sifa. Sasa nikapiga mahesabu, nikaanza niwatafuta wanyama hawa watu wa hifadhi wanyama pori. Wanipe mahesabu ya choo kilichomo ndani ya safina. Bahati nzuri nilipata mmoja aliyeokoka. Akasema siwezi kukupa wanyama wote, lakini nakupa wanyama wachache tu, tembo peke yake. Tembo moja jike. Choo yake akimwaga ni kilo 600. Alafu akasema tembo dume huyo ana kilo kama 450. Kwa hiyo mavi ya tembo ya siku moja ni kilo 1000 na ushe. Hebu niambie sasa, wamekwenda haja siku 40, zidisha mwenyewe. Sasa weka hivi vikuku na nini, zilisha mwenyewe. Weka kuku, weka nguruwe, weka kila mnyama unayojua. Lakini bado Nuhu alitaka kukaa humo. Na Nuhu wa leo ni wewe. Haleluya! Unasemaje ni mimi? Wewe ni kizazi chake. Maana pale alipotoa akasema kaeni duniani ili mzae na kuongezeka. Kwa hiyo Nuhu wa leo ni wewe. Na ndio maana una tabia ile ile ya kumng'ang'ania. Ng'ang'ania dhambi. Ng'ang'ania tabia yako. Ng'ang'ania sura yako. Mwenendo wako. Unang'ang'ania. Na bahati mbaya sana, waganga wa kienyeji, nasema wa kienyeji, sio wa kisasa, wa kienyeji, wengi sehemu mbalimbali walipigwa marufuku. Sasa walipopigwa marufuku kwenye sehemu zao zile, wakajigeuza, wakachukua Biblia. Una habari hiyo? Wakahubiri, wakajipachika majina. Si kwamba Mungu aliwaita. Nasema si kama Mungu aliwaita. Wewe mwenyewe unaweza kwenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura nafikiri kama ya 24. Anasema wale manabii ambao wanazungumza habari za unabii, mimi ambao sikuwaita. Kumbe ni wale waganga wa kienyeji. Serikali poona kwamba wanatabiri nani, wanatabiri uchonganishi. Kwamba ndugu yako mchawi, umelogwa na baba yako, umelogwa na mjomba, watu wakawa hawana amani. Ikawapiga marufuku. Nasema umeyapata wapi haya? Mimi nasikia magazeti hapa. Soma mwenyewe. Utayaona. Sasa walipopigwa marufuku kwa sababu hawaleti amani katika nchi, sasa wakageuka, wakageuzia Biblia. Nimekupa mfano pale jana na mshirika wangu mmoja mgonjwa, tukampeleka India. Sasa kumpeleka India, nyuma akaja mama mmoja mganga wa kienyeji katoka mbali, akaanza kutabiri pale nyumbani. Unajua huyo wanaomtesa ni ndugu zake.
Sasa bahati mbaya baadhi ya wamama ambao hawakamati neno la Mungu wanaanza kuamini. Ugomvu kaingia. Nikaingia mchungaji wao. Nikamwita Yehova Ire. Kuanzia leo sitaki sura hii ndani ya nyumba hii. Amina. Wamekoma. Tuko pamoja? Amina. Toka basi ndani ya safina. Mbona unang'ang'ana? Hii harufu ya hivi Yesu tupeleka. Sema ha? Namna gani ambe? Namna moja hiyo hiyo. Ndivyo hivyo. Nisema pale safina ilikuwa na matatizo kama matatu. Tatizo la kwanza haina hewa. Kwa hiyo ilibidi Nuhu atoke apokee hewa. Na hewa ni nini? Maana yake ni hii. Ukiondoka kwenye imani dini zako za awali, ukaokoka, unapokea hewa ya Roho Mtakatifu. Ili usubiri Yesu anapokuja. Kuwatoa watakatifu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Kuja kuwatoa watakatifu. Unahitaji wewe kujitenga na uovu. Sasa mwingine ananiambia sasa nitatokaje? Wale watamjuaje Yesu wataokoka? Wewe ni mwokozi. Mimi nataka nikae pale mpaka niwaokoe wewe. Wewe ni mwokozi. Mwokozi ni mmoja tu. Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nashangaa wengine nao wanaanzisha dini za safina. Na nyinyi msomi Biblia. Dini ya unaita dini ya safina unajua yaliyojaa huko. Kilo ngapi za tembo? Subiri Biblia vizuri. Alafu mtafakari. Na baada ya kutafakari, ombeni Mungu. Mungu atawapa tafsiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nasema dini, sijasema ya mtu. Kizua ya kwako ni ya kwako. Tuko pamoja? Amen. Na bahati yangu nzuri natembea na mawakili siku hizi. Dunia mbaya. Imejaa uovu, imenuka. Nahitaji watakatifu kujitoa ili kumkimbilia Yesu kupata uzima. Ndani ya safina kulikuwa mna hewa. Hewa ilikuwa ya mizigo ya tembo, mizigo ya kiboko, mizigo ya nyangumi. Maana vyote hivi vilikuwa mbele. Uko pamoja na mimi? Na ndio maana mizigo unaibeba mingi, Yesu anaacha utenda kazi na wewe. Lakini heri wewe leo. Bwana atafanya kazi ndani yako. Bwana atakuponya ugonjwa ulionao. Bwana ataponya dhiki ulionayo. Bwana ataponya biashara ulionayo. Bwana yupo. Haleluya. Mimi nikakwambia ilikuwa haina dirisha. Unajua ujumbe amenikumbusha ndege. Nilikumbushwa na ndege jana na leo. Kaja ndege pale napoka. Alafu anagomba dirisha mtanga mtanga. Mimi nifikiri labda mtu ananitembelea. Maana nao wanajifanyaga kwa namna hiyo. Nikakemea. Akanyamaza. Maana hata wanyama wanamjua Mungu. Aliponyamaza kwa kipindi. Asubuhi jioni pale kakaa pale sebuleni. Mchungaji wangu akaja huyo. Kandege kakaja tena. Ngenge, ngenge, ngenge. Ni nini? Sasa ni ndege huyo akiangalia kioo hivi anajiona. Sasa nadonoa nafikiri mwenzake. Sasa
Homi ndio hayo. Ndio kugundua kwa sababu Nuhu alikuwa kwa kuna madirisha, kwa hiyo hakukua kuna ruhusa ya aina yoyote iingie pale. Kwa hiyo walitakiwa watoke. Wakatoka. Bwana asifiwe. Wakatoka, ndio maana sisi tupo leo. Wakatoka, wakapata hewa. Wakatoka, wakaondokana na hali mbaya ya harufu chafu. Wakaondoka. Wakakaa pembeni. Wakaanza maisha. Ndipo la pili ni kwamba ili utoke na safina, kwa sababu ukamtolee Mungu dhabihu, sadaka unazozitoa eneo la wachawi, eneo la wezi, eneo la wenye fitina, eneo la matapeli, eneo wahujumu uchumi, eneo wale watu wanaotenda maovu, eneo la wazizi, ile sadaka yako unatoa bure, Mungu hapokei. Unatoa kwa sababu unazoea. Mungu afanye nini? Hapokei. Kwa nini? Angalia Nuhu. Alipoondoka tu ndani ya safina, akaacha vijesi humo, matakataka yote humo, akatoka yeye na watoto wake wanane na wanyama walio safi, akakaa hapo nje. Biblia inasema chaguo wanyama walio safi nitolee dhabihu. Mungu akasema. Nao akachagua wanyama walionona akatoa dhabihu. Biblia inasema ile dhabihu ya Nuhu ilipokuwa inateketezwa, moshi ukapaa paga mbinguni. Sauti ya Mungu ikasema na Nuhu. Haleluya. Sasa Mungu hawezi kusema na wewe, mioyo ni mna mengi. Hapa ulipo hapa binti yangu umeshapanga kwenda kufanya uzizi mahali. Uko hapa. Unakuja kusikiliza, lakini heri yako umefika hapa. Maana utapona. Hapa hapa kijana kesha tuongoza mke wa mtu. Yupo, yuko hapa. Bwana amemwona. Kata tuone. Yupo. Lakini afadhali umekuja kwenye kikao hiki cha mkutano huu ili Mungu akuponye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine hapa hapa wameshapanga kwenda kuvunja nyumba ya mtu. Nakwambia leo baada ya ujumbe huu, achana nayo. Achana nayo. Funguka. Ondoka huko. Nuhu aliacha safina hata kama ni nzuri. Aliacha. Hakung'ang'ana huko. Japokuwa wewe bado unaimba tengeneza safina. Ya nini? Na imejaa show. Si mnaimba hivi? Nuhu tengeneza safina, tengeneza. Ya nini? Wengine wamejisahau. Wanamwita Yesu ni safina. No, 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 no. Yesu ni mwokozi. Haleluya. Safina iliachwa na Nuhu. Tena wataalamu sasa hivi wanatafuta mabaki yake, wayaone wapi. Wengine wanasema alitua katika mlima wa Ararat. Sio Ararat kwa Arabuni, sio kwa hapa nani hapa Mbulu. Maana hapa ukiteremka hapa nani Manyara hapa. Toka hapa Makuyuni. Ukienda hivi pale kwenye mbuga ile, mkono huo kwa kushoto wanasema kuna mlima unaitwa Ararat. Ndio huo. Hiyo mtajua wenyewe. Tafuteni na nyinyi. Lakini wanasema ulitoa pale na ikakaa hapo mpaka leo, na Nuhu hakuwa na shida nayo tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wewe bado unaitafuta. Wewe bado unaitafuta. Lakini Mungu anasema toka wewe ndani ya safina.
Sio mimi, soma hii. Maana mimi kuniambia na kushambulia unanionea. Soma hii. Na sababu kubwa ndio hizo. Choo imejaa ya wanyama mpaka ya watu. Afadhali choo ikiwa mahali wazi. Inaweza kageuka kuwa mbolea. Lakini mahali palipojengewa, ni shida. Toka wewe ndugu yangu. Sikiliza. Noa alipotoka pale, akatoa sadaka, alipotoa sadaka, Mungu ndipo alimwambia. Mungu alisema kwamba hakika kubariki wewe nitakubariki. Utunze nitakulinda. Sasa wewe unatamani kulindwa na Mungu lakini uko unachanganya mambo. Ni nini? Ni tatizo. Unatamani Mungu akubariki. Mimi sitaki injili kudanganyana. Kwambia sasa wewe utabarikiwa hapa, lete na weka chombo hapa, toa $50,000 or $10,000 or $10,000, alafu uone kama Mungu atakubariki, unatoka unakwenda nyumbani unalala njaa. Sitaki hiyo. Taki ni kwambia ukweli, ungetaka kubarikiwa shati wache uovu. Acha mabaya. Acha dhambi. Acha hila. Acha unyang'anyi. Watu wanyang'anyi. Tena kwa kuwa uko na kamera imani huko. Ndio kwa kukimbilia. Wananyang'anya mjini wanaokuja huko. Leo Yesu anakufuata. Leo Yesu anakufuata. Kwa sababu gani? Yesu hajali. Yesu hata kama unanyang'anya miaka 10, ukisema mimi leo hapa, Yesu anakukamata, anakutumia. Unasema unapata wapi mchungaji? Soma habari za Paulo na Yesu. Paulo alikuwa anapenda kunyang'anya watu Damascus. Au Damascus wenyewe mnaita hivi siku hizi. Lakini nataka nikwambie, alipofika njiani, Paulo msomi kama wewe, Paulo ana elimu ya kutosha, Paulo ana ufahamu wa kutosha, lakini Yesu akashuka, akamfuata, akamwambia Sauli, Sauli, mbona unanioze? Sauli akasema, unani wewe Bwana? Yesu akasema, ni mimi Yesu unayeniuzi. Paulo saa hiyo hiyo akawa kipofu kwa ajili ya ulimwengu. Lakini Yesu akamwambia, nenda. Hapo ndipo nilipokuwa nashangaa. Nenda katika nyumba ya Yafa, kule utakuta mtu atakayekwambia mambo yangu yote. Kule alipokwenda Paulo msomi kwa enzi hizo, si mchezo. Maana kuna wahubiri wengine wanatutishia sisi wa hoi hoi. Zambia, mimi nimesoma, sisi tunahitaji kisomo chako. Tunamhitaji Yesu aliyoko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa nini? Paulo msomi, Yesu anamtokea. Mbona akatumwa kwa Petro kusoma? Alitumwa kwa Petro aende akaombewe. Na Petro akaomwombea. Kwanza aliogopa akasema, huyu baba nitafanyaje? Mbona tayari ameshangamiza wengi? Nimebaki mimi sasa? Hapana, ni chombo kiteule. Mimi ninakihitaji. Na wewe hapa ni chombo kiteule, Mungu anakuhitaji. Amina. Pamoja na uovu wako, uzuri wa Mungu ni huu. Akikusamehe leo, anafuta 100%. Kweli. Hakuhesabi hatia. Kweli. Wewe hakuhesabi kwamba ulikuwa malaya. Au ulikuwa changu doa. Changu minyoo. Wenyewe wanajitaga machangu doa, lakini minyoo madoa madoa. Utakuwepo huko. Utakuwa mmoja kati ya watumishi wa Mungu. Utakuwa unaimba kama binti yangu alivyoimba hapa. Utakuwa unahubiri kama vijana wangu wanavyohubiri. Na vijana hapo wanapasua injili, njoo jioni ya leo. Uje wasikilize. Wanamwaga sera za Yesu. Halafu ukiangalia unaweza kufikiri labda wako hoi. Uliza elimu yao, vidato tupo hapo, wengine ma degree. Haleluya. Na hapo ndio shetani alipopotea. Maana shetani anawaambia wakuu wa makuhani,
Wengi wanasema unajua wa Pentecost hawajasoma. Umedanganyika. Umepumbazika. Tumesoma na elimu ya juu mbinguni tunayo. Haleluya. Tumekutana na Yesu kama alivyokutana naye Paulo. Tumekutana na Yesu ana kwa ana akatubadilisha. Tumekutana na Yesu tukaacha safina, tukaondoka, tukakaa pepe ili roho wa Bwana awe pamoja na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutana na Yesu jioni ya leo. Acha mazoea ya kukaa ndani ya safina. Acha. Maana yangu ni hii. Kukaa ndani ya dini wakati uovu ndio umenuka. Unatafuta nini? Watu wanasema anashirikiana na mwizi na yeye ni mwizi. Na Biblia yangu inasema vizuri tu kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Ndio maana sasa wanazuka watu wa ajabu ajabu. Wenyewe nao wanataka kutuchanganya sisi, wanasema hawa ni wa Pentecost. No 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 no. Hawa si wa Pentecost. Nimesikia hapa Karagu hapa watu wanaomba saa 5 za usiku mpaka saa 9. Halafu ukisema mimi naumwa, wanasema njoo. Wanakufunga mikono, wanakufunga miguu, wanakulaza chini. Bakora. Kwa nini unaumwa? Kwa nini unaumwa na wewe unasema Yesu wako ni mponyaji? Sema leo, mimi nishakumetenda dhambi. Mambo yenu haya ya kutangatanga ovyo. Kikiri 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 kila kona. Sasa hao lengo lao ni kuchafua Pentecost original. Lakini Mungu yupo atawatetea. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata ukiuliza historia yao utakuta tu alichomoka kwenye dini yake, akaenda serikalini, akaomba kibali na serikali nzuri ikampa kibali, alafu akaja hajaokoka. Sasa nataka kutuchanganya na sisi tuliokoka. Lakini nataka nikwambie neema ya Mungu haitakuacha. Wokovu wa kweli upo, utasimama milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka Mungu aseme na wewe leo? Nani anatamani Mungu aseme naye? Nani anatamani kwamba Mungu aweze kumtetea? Nani anatamani kwamba Mungu msaidie? Simama tuombe. Simama tuombe. Na leo nataka wote wote kabisa jioni hapa mbele. Wote, usibaki hata mmoja. Leo nina maombi ya wewe tu. Kama unanielewa vizuri. Nazungumza juu ya safina.